Karibu tena kwenye channel yako pendwa. Leo tunakuletea kichekesho cha kipekee kilichochanganyika na hofu, kinachotoka Korea Kusini. Kunaelezewa kuwa nchini Korea, kampuni moja inayoitwa Human In Bio imetoa dawa mpya ya kisukari inayosababisha athari zisizoeleweka kwa wagonjwa. Kuna uvumi kuwa walifanya majaribio ya kinyume cha sheria kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na walimpa mtu rushwa ili utafiti wao uidhinishwe. Kutana na Jong-bi. Kwenye uwanja mkubwa wa wazi, mapipa kadhaa ya kemikali yamezikwa ardhini. Ghafla, pipa moja linafunguliwa na mwili uliowekwa kwenye mfuko unatoka. Jina lake ni Jong-bi, na anapovunja mfuko huo, inaonekana kuwa yeye ni mzombi. Anatembea kutoka kwenye uwanja huo na kuanza kufuata alama za kuelekea mji wa karibu. Karibu na hapo, gari ndogo linagonga misumari iliyowekwa barabarani, tairi zake zinapasuka na gari linagonga uzio wa chuma. Wakati huo huo, Jong-gul anawasili kwa lori lake la kukokota magari na kuwaambia wanandoa waliopata ajali kwamba ni bahati kuwa alipita pale. Ukweli ni kwamba yeye ndiye aliyeweka misumari hiyo ili kupata wateja. Asubuhi yake, Jong-gul anamaliza kutengeneza gari la wanandoa hao na kuwatoza kiwango kikubwa cha pesa. Mume anaanza kulalamika, lakini anashtuka kwa hofu anapoona dada yake Jong-gul, Hae-gul, anatoka nje akiwa amebeba mfuko wa maiti. Inavyofahamika, ni sungura wake aliyekufa usiku wa jana. Jong-gul anawaambia kwa kama hawawezi kulipa, basi ataondoa kila kitu alichotengeneza. Wanandoa wanaogopa sana na kulipa haraka na kuondoka. Mke wa Jong-gul, Nam-jo, ambaye ni mjamzito, anaweka pesa hizo kwenye sanduku la kuhifadhi fedha na kumwambia mumewe kuwa asisubutu kushika pesa hizo, kwani ni kwa ajili ya maandalizi ya mtoto. Wakati huo huo, Jong-bi akitembea barabarani, anawaona wanawake wawili. Anajaribu kuwashambulia, lakini ni mlegevu sana kiasi kwamba wanamkwepa tu na kuondoka. Watoto kadhaa wanaanza kumpiga mawe kwa sababu ya mwonekano wake wa ajabu, naye anaanza kuwafukuza, lakini pia wanamtoroka kwa urahisi. Kufukuza huko kunamfikisha Jong-bi kwenye mji na kukutana na mbwa mkubwa mweusi na kuanza kufukuzwa naye. Karibu na hapo, baba yake Jong-gul, Mandeok, anacheza karata na marafiki zake wa zamani. Ndoto yake ni kupata pesa za kutosha aende Hawaii. Rafiki yao mmoja ambaye anakaribia kuoa anawasili akiwa amevaa wigi jipya na kuwaonesha mke wake mtarajiwa. Kila mtu anaona wivu kwa jinsi anavyoonekana kijana. Mandeok anatumia fursa hiyo kujaribu kuficha karata zake mbaya, lakini anakaribia kushikwa. Hivyo anakimbia akidai anakwenda kushughulikia mbwa anayebweka nje. Anampiga mbwa kwa kutumia boksi ili kumfukuza, kisha anasikia sauti ya ajabu chooni, hivyo anaamua kuchunguza. Kwenye choo kimoja, anamkuta Jong-bi humo na anajaribu kumtoa kwa kumpiga na mpira wa kuzibua maji, lakini Jong-bi anamngata na kukimbia. Hae-gul anamaliza kumzika sungura wake, kisha anamwona Jong-bi akikimbia barabarani. Anapomkaribia, anajaribu kumshambulia pia, lakini Hae-gul anamdhibiti kwa kumpiga teke sehemu nyeti. Jong-bi anapomtazama Hae-gul kwa ukaribu na kuanza kuvutiwa naye, ghafla, yule mbwa mweusi anatokea. Hae-gul anamtambua mbwa huyo na anaanza kukimbia kwa haraka, naye Jong-bi anamfuata. Wakati huo huo, barabara hiyo hiyo, kaka yake Hae-gul, Min-gul, anarudi kutoka mjini kuja kuwatembelea ndugu zake. Hae-gul anampita bila kumpa salamu, anaendelea kukimbia, na Min-gul anapomwona Jong-bi akimfuata, naye anaamua kukimbia pia kwa hofu. Ghafla, Hae-gul anaanguka chini, na Jong-bi anakaribia kumkamata, lakini anagongwa ghafla na lori la Jong-gul, na mwili wake unasukumwa na kuanguka kwenye mteremko wa kilima. Familia inashtuka na kuogopa kuwa huenda wamemuua. Wanapomwangalia ili kujua kama yu hai, Jong-bi anainuka na kukimbia kwa kasi. Wakati huo huo, gari la wagonjwa linamrudisha Mandeok nyumbani. Anawapuuza watoto wake waliokuwa na wasiwasi, na moja kwa moja anaingia kwenye trela yake na kuanza kulalamika kwa hasira kuhusu kuumwa. Usiku huo, hakuna mtu katika mji mzima aliyelala kwa sababu mbwa mweusi aliendelea kubweka bila kukoma akimfukuzia Jong-bi. Min-gul naye hawezi kulala, ana wasiwasi mkubwa kuhusu maisha yake. Anamweleza kaka yake kuwa alifutwa kazi, na hiyo ndiyo sababu ya kweli iliyomfanya arejee nyumbani kwao. Hae-gul yuko ndani ya gari lililoharibika akijificha, huku akitazama picha ya mama yao marehemu kwa huzuni, hadi anaposikia kelele kutoka gereji. Anakimbia kuangalia, isijekuwa ni kiumbe kinawala sungura wake. Alipofika, anaona kivuli cha mtu. Mandeok naye anawasili muda huo huo, na wanapowasha taa, wanamkuta Jong-bi akiwa anakula kabechi zilizokuwa zimehifadhiwa kwa ajili ya sungura. Mandeok anajawa na hasira kali na kuchukua koleo ili kumshambulia Jong-bi kwa kulipiza kisasi,
huku Hai Gul akikimbilia kuwaita wanafamilia wengine. John Gul anakimbia kwa kasi hadi ndani ya gereji na anaruka kwa teke kumshambulia Jongbi, ambaye anaanguka nyuma na kuchomwa kwa bahati mbaya na chuma kilichochomoza ukutani. Familia inashikwa na hofu wakidhani wamemua mtu. Lakini Jongbi anasimama kama kawaida na anauchomoa mwili wake kwenye chuma bila kuonyesha maumivu. Wakiogopa kwa kupiga kelele za kutisha, familia yote inakimbia nje kutoka gereji na kufunga mlango ili kumzuia asitoke. Mtazamo wa karibu unamfanya Min Gul kugundua kuwa Jongbi si mtu wa kawaida bali ni zombie, na anawaonyesha ndugu zake filamu ya zombie ya Train to Busan kwenye simu yake ili kuthibitisha madai yake. Sasa wote wanatiwa hofu kuwa Mandeok anaweza kugeuka pia. Hivyo Namjo anamzima kwa kumpiga na sufuria kichwani. Wanambeba baba yao akiwa amezimia na kumrudisha kwenye trela yake. Kisha wanafunga madirisha na milango yote ili kuhakikisha hawezi kutoka. Asubuhi inayofuata, Min Gul anaanza kufanya utafiti mtandaoni kuhusu zombies na anaandika mwongozo wa jinsi ya kuishi endapo janga hilo litazidi. Anawaeleza familia kuwa virusi vya zombie huwa na muda wa kujificha kabla havijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo wampige risasi Mandeok mapema kabla hajabadilika kabisa. Hata hivyo, John Gul anajawa na hasira kwa kusikia kaka yake akizungumza kwa namna hiyo kuhusu baba yao mpendwa, na ugomvi mkali unaibuka. Wakati huo huo, Mandeok alipopata upenyu wa juu ya trela hiyo, anatoka na kuingia mezani kwa ajili ya kifungua kinywa. Lakini alipotaka kuzungumza chochote, Min Gul anamzaba chupa kichwani na kuongezea ngumi nyingi ili amzimishe kwa mara nyingine. John Gul anachukizwa sana, anamtoa kaka yake nje kwa hasira na kumwambia asirudi tena huku akimrushia vitu. Ndani ya gereji, Jongbi amefungwa kwa kamba na Hai Gul anamlisha kabechi. Anajaribu kuwasiliana naye, lakini hapati mwitikio wowote. Namjo anamwambia Hai Gul atoke nje, kisha anachukua spana ya chuma ili kung'oa meno yote ya Jongbi asije tena kuuma mtu mwingine. Wakati huo huo, Mandeok anaingia chooni na kuhisi mabadiliko mwilini mwake huku akitoa mkojo usioisha, na wazee wenzake wakimchungulia. Baadaye marafiki zake wote wanashangazwa na jinsi alivyoonekana kijana ghafla. Wanataka kujua siri yake. Anapotazama kwenye kioo, Mandeok anakumbwa na mshangao kuona makunyanzi yake karibu yote yamepotea. Anakimbilia kwenye gereji ya familia na kumshukuru Jongbi kwa kumng'ata huku akicheza kwa furaha. John Gul na Min Gul wanamchungulia dirishani na wanadhani amechanganyikiwa. Min Gul anasisitiza kwamba sasa wanapaswa kumua kabla mambo hayajaharibika zaidi, lakini John Gul anamsukuma aache wazimu. Mmoja wa marafiki wa Mandeok anakuja kumtembelea na kumsihi amweleze siri ya ujana wake, hata akiahidi kumlipa. Awali Mandeok anakataa, lakini anabadilisha mawazo yake mara baada ya rafiki yake anaposema atamnunulia tiketi ya kwenda Hawaii. Wakati wanaendelea kujadiliana kuhusu mpango huo wa kibiashara, Min Gul amejificha karibu akiwa na silaha tayari kumdhuru baba yao. Lakini anasita anaposikia mazungumzo yao na kugundua kuwa zombie huyo ni fursa ya biashara. Dakika chache baadaye, marafiki wote wa Mandeok wanafika na kiasi kikubwa cha pesa, kila mmoja akitaka siri ya ujana. Mandeok anakubali kuwasaidia, lakini anapofungua gereji, anagundua kuwa Jongbi hayupo. Kumbe Min Gul amemteka Jongbi kwa kutumia lori la kuvuta magari, na sasa yuko kwenye simu akijaribu kufanya makubaliano ya kibiashara na maabara ya dawa. Ghafla, polisi wanamzuia kwa kosa la mwendokasi, lakini mmoja wao ni rafiki yake wa zamani na anamwachia aende zake. Hata hivyo, polisi wanaporudi kwenye gari lao, wanasikia sauti ya kitu kinagonga ndani ya sanduku, na wanapofungua sanduku la nyuma la lori, wanamkuta Jongbi akiwa amefungwa. Min Gul anajaribu kukimbia, lakini polisi wanamkamata papo hapo. Baadaye kituo cha polisi, askari wanapomkagua Jongbi na kuona hana meno, wanadhani Min Gul ndiye aliyemng'oa meno kwa makusudi. Anajaribu kuwaeleza polisi kwamba Jongbi ni zombie, lakini hawamwamini. Wakati huo huo, familia inawasili, na Mandeok anajifanya kwamba Jongbi ni mwanawe pia ili amchukue. Wanapofika nyumbani, Mandeok anatangaza kuwa anaenda Hawaii, na mara moja kaka wawili wanaanza kugombania nani atamiliki zombie huyo. Ghafla, mabishano yanakatizwa na Hai Gul anapogundua kuwa Jongbi hana meno. Familia inahisi kuwa biashara yao imekwisha, lakini Mandeok anapata wazo. Anakopa meno bandia kutoka kwa rafiki yake, kisha anamwambia mteja wake aweke mkono kwenye tundu lililochimbwa ukutani mwa gereji. Familia inamwaga ketchup mkononi kuufanya uonekane kama damu, na Jongbi anamng'ata mteja huyo akitumia meno ya bandia. Wanalazimika kumvuta Jongbi haraka ili asimeze mkono mzima, jambo linalowatia hofu baadhi ya wateja. Lakini baada ya mteja mwingine kujaribu bila madhara, watu wote wanaanza kupanga foleni.
Mwisho wa usiku, familia inakuwa imeingiza pesa nyingi, na Namjo anaziweka kwenye sanduku la kuhifadhia fedha. Asubuhi inayofuata, wanaume wote walioumwa na zombie wanaamka wakiwa na nguvu mpya, na moja kwa moja wanaanza kusaidia kazi mbalimbali mtaani. Lakini familia inapata mshtuko mkubwa kugundua kuwa Mandeok ameiba pesa zote na kuondoka nazo kwenda Hawaii. Min Gul anaamua kumteka tena Jongbi, lakini Namjo anamzuia. Wakati wakigombana, Hai Gul anamtoa Jongbi nje kwa matembezi. Wanapofika kwenye shamba la kabechi, Jongbi anaketi chini kwa furaha na kuanza kula. Hai Gul anajaribu kumfundisha maneno, lakini hawezi kuzungumza, hivyo anampokonya kabichi na kumkimbiza ili amfuate. Wanacheza na kufurahia hadi wanaanguka pamoja na kujikuta katika hali ya kushangaza, karibu kupigana busu. Kabla hawajafanya hivyo, John Gul anawasili na kumwondoa Jongbi kwa teke. Wanapoinuka, wanaona wazee kadhaa barabarani wakitembea na mapanga na koleo. Nyumbani, Namjo na Min Gul bado wanagombana. Ghafla, wanamwona John Gul akikimbia huku kundi la wanaume wa makamo wakimfuatilia. Wakidhani kuwa watu wa mtaa wamegundua ulaghai wa zombie, familia inakimbilia kujificha ndani ya nyumba. Lakini kumbe, wanaume hao wanataka tu kuwa vijana tena. Min Gul anawapanga mstari, na familia inatumia siku nzima kuwaachia Jongbi awaume kwa malipo. Kila siku inayopita, wateja wanaongezeka. Hai Gul anaanza kujisikia vibaya kwa jinsi Jongbi anaishi kama mnyama. Kwa hiyo, Min Gul anahamisha trela ya zamani ndani ya gereji na kuwa makazi mapya ya Jongbi. Baadaye, wanamnunulia hata meno bandia mapya. Siku moja, Hai Gul anampeleka Jongbi mjini kumpatia nywele mpya, vipodozi vya kuficha ngozi yake mbaya, na nguo safi. Wanaposimama kwenye mgahawa, wasichana wengine wanamwona Jongbi na kuhisi labda ni mtu mashuhuri, lakini wanabadilika mara wanapoona jinsi anavyokula vibaya. Kutokana na pesa zote walizopata, familia inakarabati biashara yao na sasa wanakuwa na kituo halisi cha mafuta. Wanasherehekea kwa chakula kizuri cha nyama na wanamkaribisha Jongbi mezani kula nao. Hata hivyo, yeye anakula tu kabechi na kachap kwa sababu vinafanana na ubongo wenye damu. Baada ya chakula cha jioni, Hai Gul anamsikia Min Gul akizungumza kwa simu. Inaonekana bado anajaribu kufanya dili la kibiashara kutumia kungatwa kwa zombie, jambo linalomfanya Hai Gul kuwa na wasiwasi juu ya mustakabali wa Jongbi. Siku inayofuata, afisa wa polisi bado anachunguza alama za vidole vya Jongbi alizozipata walipomwokoa alipokuwa ametekwa na Min Gul. Kwa kuwa Jongbi haonekani katika hifadhi data yoyote ya kitaifa, polisi wanadhani anahusishwa na biashara haramu. Wakati huo huo, rafiki wa Mandeok anafunga ndoa, na John Gul anatumia hafla hiyo kutangaza kituo chao kipya cha mafuta. Wageni wote walioumwa wanahisi joto kali na kuanza kusukumiana karibu na kiyoyozi. Kule msituni, Hai Gul anamweleza Jongbi kuhusu mama yake, aliyefariki wakati wa kujifungua. Tangu hapo, wakazi wa eneo hilo wamekuwa wakimuita muuaji wa mama. Analia huku akisema anakubaliana na watu wanaomuita muuaji wa mama, na anahisi familia yao ingekuwa bora zaidi kama mama yao angekuwa bado hai badala yake. Jongbi anajaribu kusema jambo la kumfariji, lakini bado hawezi kuzungumza. Kutotaka familia yake kuendelea kumtumia Jongbi kwa manufaa yao, Hai Gul anamwambia aondoke, kisha anakimbia kurudi nyumbani na kumwacha zombie peke yake msituni. Min Gul anapogundua kuwa Jongbi ametoweka, anaenda mara moja kumtafuta na anamkuta mahali pale pale ambapo Hai Gul alimwacha. Bado akiwa na wazo la kumuuza, Min Gul anamteka tena Jongbi na wanakwenda hadi kituo cha basi. Wakati wanasubiri usafiri, Min Gul anaingia dukani kununua vinywaji na hajishughulishi kuona kuwa muuzaji wa duka hilo anateketeza kifaa chake cha kupikia. Muda si mrefu, kwenye harusi, kila mtu anaanza kubadilika kuwa zombie, na hata bwana harusi anamgata bi harusi. Kituoni, polisi wanapokea mamia ya simu kuhusu mapigano na mashambulizi yanayotokea kila kona ya mji. Kwenye kituo cha basi, Min Gul anashangazwa na kuona zombies kadhaa wakiwashambulia vijana. Anatambua kuwa biashara ya familia yao imeeneza virusi ambavyo vilihitaji siku chache tu kuanza kufanya kazi. Zombies wanamkimbiza Min Gul na analazimika kukimbia na kumwacha Jongbi nyuma. Harusini, zombies wamepoteza akili kabisa na wanawashambulia wageni na kusababisha machafuko makubwa kuchukua usukani ndani ya kanisa hilo. Watu zaidi wanapoumwa, virusi vinaanza kusambaa kwa kasi mjini kote. Mtaani, hofu inatanda na zombies wanavamia watu madukani. Zombie mmoja anafika kituo cha mafuta na anajaribu kumshambulia Hai Gul, lakini Namjo anamdhibiti kwa kumpiga na sufuria. Wakati huo huo, afisa wa polisi anawasili na anataka kuwakamata, akidhani wamemua mtu.
lakini Zombie anapona haraka na anaruka kumpiga afisa huyo na kumngata. Zombies wengi zaidi wanakuja, hivyo John Gul anachukua bunduki ya polisi na anakimbia na familia yake kujificha ndani ya duka. Namjo na Hai Gul wanasukuma fanicha kuzuia mlango, huku John Gul akiona rafiki yake aliyegeuka zombie dirishani. Anajaribu kuwasiliana naye, lakini zombie huyo anamshambulia, hivyo mke wake anamuokoa tena kwa kutumia sufuria. Watatu hao wanakimbilia gorofani na kufunga madirisha yote. Namjo anapata maumivu ya uchungu wa uzazi lakini anadai yuko sawa. Hai Gul anapata mwongozo wa kuishi ulioandikwa na kaka yake na wanasoma kwa ajili ya kupata mbinu. Wanajifunika miili yao kwa tabaka nyingi za nguo na kuweka sufuria kichwani kama kinga. Wakati huo huo, katika kituo cha basi, Min Gul anajificha chini ya gari. Simu yake inapoanza kuita, anairusha mbali, na zombies wanafuata sauti hiyo, jambo linalompa nafasi ya kukimbia kuokoa maisha yake. Kisha Min Gul anaiba lori dogo na kuendesha kupitia mji uliojaa machafuko na uharibifu. Jioni, Namjo anahisi maumivu ya uchungu tena, lakini anasisitiza kuwa bado si wakati wa kujifungua. Familia inasikia kelele na inashangazwa kugundua kuwa zombies wameanza kuingia ndani ya nyumba. John Gul na Hai Gul wanapanda kupitia dirisha kwa mafanikio, lakini Namjo ni mzito kidogo, na zombies wanamkamata na kuchana nguo zake. Mara moja anawapiga na sanduku la fedha, kisha naye pia anavuka kupitia dirisha. Nyumba kuu imeunganishwa na gereji kwa mbao kubwa, hivyo familia inapita bila matatizo. Zombies wanajaribu kuwafuata, lakini mbao zinavunjika na kuwaangusha. Wakati huo huo, Min Gul anawasili na lori na kuanza kufyatua fataki kuwazuia zombies. John Gul anajaribu kumwonya kuhusu hatari ya moto kwenye mafuta, lakini kachelewa, viti vya lori vinaanza kushika moto. Min Gul anakimbilia kujificha ndani ya gereji huku zombies wakikaribia lori, wakiwa wamevutiwa na joto. Cheche moja inaangukia nyuma ya lori na kuwasha fataki zaidi, ambazo huruka juu na kutengeneza mwangaza mzuri angani. Zombies wote wanaangalia juu kwa mshangao, na Hai Gul anasoma kwenye mwongozo kuwa zombies huvutiwa kwa mwanga na kelele. Wakiwa wameshughulishwa na fataki, familia nzima inajificha kwenye gereji. Lakini zombies kutoka katikati ya mji pia wanafuata mwangaza na sasa wamezunguka kituo cha mafuta. Ghafla, maji ya uzazi ya Namjo yanamwagika, lazima waondoke kwenda hospitali. John Gul na Min Gul wanavaa nguo za Jongbi na kutoka wakijifanya kuwa zombies. Harufu ya Jongbi inawasaidia, na wanafika kwa mafanikio kwenye truck bila kushambuliwa. Wanapowasha taa wakitafuta funguo, zombies wanazunguka gari mara moja. Wanazima taa, lakini hiyo inawafanya zombies kuwa wakali zaidi. Wakati huo, Hai Gul anatoka na mashine ya kukata nyasi na kumkata zombie mkono, na kundi linamgeukia. Lakini Jongbi anatokea na kusimama mbele yake kama kinga. Wakati huo huo, zombie aliyeko kwenye paa la nyumba anagusa nyaya na kusababisha mwanga mwingi kufifia, lakini pia kuchochea fataki zaidi na muziki kwanza. Taa za kituo cha mafuta zinang'aa na zombies wanakusanyika hapo. Hai Gul anamvuta Jongbi kutoka hapo kwa nguvu. Wakati huo, ndugu wanagundua waliziacha funguo ndani ya gereji, hivyo John Gul anarudi kuzichukua. Bahati mbaya, nyaya zinaharibika na taa zinazimika. Zombies wanamgeukia John Gul. Wakati huo, mtoto anazaliwa na kulia kwa nguvu. Sauti hiyo inawavuta zombies hadi kwenye gereji. John Gul, akiwa na hasira na hofu, anaanza kupambana na zombies huku Min Gul akimkumbusha kuwa lazima apate funguo kwanza. John Gul anakimbia ndani ya duka, anapambana na zombie mmoja, anampiga na kuwakanyaga wengine, hadi anapofika ghorofa ya pili na kupata funguo. Nje, zombies wanavunja kuta za gereji na kuanza kuingia kwenye trela ambako Namjo amejificha na mtoto. Zombie mmoja anakwea juu ya trela na kujaribu kuingia, lakini kabla hajashambulia, anasukumwa. Ni Hai Gul, anayesema ataulinda familia yake kulipa deni la kumuua mama yao. Anasimama mbele ya trela na kupambana na zombies kwa mashine ya kukata nyasi. Ndani ya nyumba, John Gul amezungukwa na zombies. Anafungua dirisha na kuwatupia Min Gul funguo, akimwomba amchunge mke wake na mtoto. Min Gul anawasha truck na kamba yake inaanza kuvuta trela. Hai Gul anakimbilia ndani ya trela, lakini Jongbi anakataa kuingia, anabaki nje kulinda familia. Min Gul anaharakisha kuondoka, lakini anagonga pampu ya mafuta kwa bahati mbaya, na mafuta yanamwagika. Zombies wanasimama chini yake wakivutiwa, na John Gul anatumia nafasi hiyo kurudi kwenye lori. Hatimaye wanavuta trela na kuondoka, na Hai Gul akiwa analia anamtazama Jongbi wakimwacha nyuma. Jongbi anamwangalia Hai Gul kisha ghafla anasema jina lake, ishara kuwa ubinadamu wake unarudi.
Zombie sasa wanafikiri yeye ni binadamu na wanamshambulia. Lakini Jongbi ana kiberiti, anakirusha kwenye mafuta na mlipuko mkubwa unatokea. Kesho yake, habari zinathibitisha kuwa virusi vya zombie vilisababishwa na kampuni ya Human Inbio kupitia majaribio yao ya dawa. Virusi vinaenea nchi nzima na serikali inawataka watu wabaki nyumbani. Kwa mshangao wa familia, John Gul anaanza kubadilika kuwa zombie, hivyo wanasimamisha gari kujadili la kufanya. Wakati huo, Mandeok anawasili, amerudi kutoka Hawaii. Min Gul anatambua kuwa baba yao hajabadilika kabisa, jambo linaloonyesha kuwa ana kinga. Miaka nusu baadaye, familia inazunguka nchini wakitoa chanjo ya bure. Wanapokutana na kundi la zombies, wanawaleta mstari kwa mstari, na Mandeok anawauma mmoja baada ya mwingine kuwaponya. Jongbi naye amepona kupitia njia hiyo na sasa anasafiri na familia. Ikiwa umeguswa na filamu hii, basi usisahau kulike, subscribe na share video hii, na endelea kutazama kwa jicho la tahadhari kwa video ijayo. Je, una mtazamo gani juu ya filamu hii? Tuandikie maoni yako hapo chini.